pesa ya tia gas. Ruto, siurushe hata moja. Leo nimekuja si hata moja. Mekula paka pesa yetu, paka yenu ya tia gas. Leo nataka vita, sipati vita. Kuja jitokeze wewe, jitokeze. Umekula paka pesa ya tia gas. Hakuna tia gas kwa kaunti. Wewe, mi promise wa Kenya vitu mingi na jafanya. Maji moja kwa moja kutokea kaunti ya Kisumu, kaunti nyumbani kwake kinara wa ODM Raila Amolo Odinga. Waandamanaji tayari wameanza kujaja huku kwa barabara wakiwa tayari kabisa kuweza kuongozana kuweza kufanya maandamano siku hii ya leo, kama vile Raila Odinga alikuwa amewaahidi wafuasi wake siku hii ya leo mahali ambapo wako, kama wataweza kufika Nairobi wafanya maandamano tu mahali ambapo wapo. Kwa hivyo jijini Nairobi tayari maandamano yameanza sehemu tofauti, lakini maafisa wa polisi ni wengi zaidi. Lakini pia katika kaunti ya Kisumu zingine biashara inaendelea kama kawaida, lakini baadhi ya sehemu zingine maandamano imeanza kushika